kwanza tu unaishi wapi? Naishi hapo mtaa wa nyuma. Kwa nani? Biti Rusizi. Hapo hapo bibi. Ela mjini. Ukiwa una hela unafanya chochote. Sio unanielewa? Upo. Hivi shangazi, labda nikuulize swali moja. Wewe mwanzo ulivyokopoa umetoka hapo umeenda kukaa kwa mwanamume wako. Nilikuuliza la yeye ola shali. Nilikwambia shikamoo malaba. Ah bibi. Watch. Hebu koma wewe. Ko? Ko sikuzi na umekuwa mtu mzima, unakaribia kuwa beberu, unanata tena. Unapandisha sauti tena. Eh? Kwa hiyo tunafanya kupishana huko ndani. Mimi nikiingia wewe unatoka. Mimi nikitoka wewe unaingia, si ndivyo? Bitilisiz. Vipi ulipotoka? Kwema? Wala sio kwema. Kivipi tena? Shangazi! Be! Shangazi! Vipi kwema? Ah, mwanangu sio hata kwema. Nimeona bora kwanza nirudi kwanza nisaidie. Afu ndo niende. Haitakuwaje? Maana hapa tuna jirani anahalisha taa. Hivi ninavyokuambia, anakaribia nusu saa nzima hajatoka uani. Kwa mimi ninavoma. Hebu nenda hapo kwenye show. Usijokalo hapo. Haya, baadaye basi. Haya mwanangu. Pole. Haya. Huyu naye huyu. Hebu njoo. Vipi kaondoka? Ana kilanga yule. Umeona kama sio kwema eh? Unamzungumzia Sonia? Ndiyo, kumbe nani? Mimi mwenyewe pia sitaki hata urafiki naye. Yeye ndo anataka urafiki na wewe? Bazazi mbabaifu mmoja. Ataka urafiki na wewe kwa mangapi? Wewe kutoka na Edi? Haya. Mimi nikitoka na huyo Edi, kuna dhambi gani na kuna ubaya gani niliofanya mpaka leo hii wekelo kwako? Yo. Mbaya wewe. Kwa hujui kama Edi ni shemeji yako ama? Eh? Ni shemeji yako Sonia. Wewe hujui kama Sonia alikuwa ameolewa? Sijui si tu hapa kaachika.